Mpendwa mtazamaji, na kukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ni Jumatano ya juma la 20 la mwaka wa kanisa. Injili ambayo inatuongoza kwenye tafakari yetu ya leo inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 16. Wapendwa katika Kristo, katika maisha ya kawaida kuna kanuni ambayo karibu kila mtu anaifahamu. Mshahara hulipwa kulingana na masaa uliofanya kazi na makubaliano yaliyofanyika kati ya mwajiri na mwajiriwa. Ukikubaliana kufanya kazi kwa saa 2, utalipwa mshahara wa masaa 2. Ukikubaliana kufanya kazi kwa saa 8, utalipwa mshahara wako kwa masaa hayo 8 ambayo umefanya kazi. Na ukifanya kazi kwa muda wa ziada overtime, unatarajia ulipwe zaidi, kwa sababu ndivyo haki na makubaliano yanavyotaka. Na huo ndio mfumo wa haki ambao dunia yetu imeujenga. Ukivunjwa, kutakuwa na migogoro, malalamiko, na wafanyakazi watapoteza hamasa ya kufanya kazi. Sasa hebu fikiria mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo katika injili ya leo. Fikiria Yesu ndiye angekuwa labda meneja wa kampuni fulani. Anaajiri wafanyakazi alfajiri, wengine saa 3, wengine saa 6, wengine saa 9 na wengine saa 11 jioni. Mwisho wa siku, bila kujali masaa waliofanya kazi, wote anawalipa mshahara unaofanana, wote anawasawazishia mshahara ulio sawa. Je, kampuni hiyo ingedumu? Bila shaka isingedumu. Wale walioanza kazi alfajiri wangesema, kwa nini tujitahidi kufanya kazi? Kwa nini tuongeze juhudi? Kwa nini tuvumilie jua kali? Kama mwisho wa siku wote tutalipwa sawa, basi hata sisi tutaanza kuchelewa. Motisha ya kufanya kazi ingepungua, malalamiko yangeongezeka, na wengi wangemuona meneja huyo kama asiyejua kusimamia kampuni vizuri. Ndio maana ni muhimu sana kuelewa kwamba Bwana wetu Yesu Kristo katika mfano huu hatoi somo la ajira. Hafundishi waajiri jinsi ya kuwalipa wafanyakazi wao au jinsi ya kuajiri. Yesu anatumia mfano huu ili kufunua moyo wa Mwenyezi Mungu. Kwa Mungu, swala si tu haki, bali ni rehema, ni huruma, ni upendo. Wanadamu mara nyingi sisi huwa tunamuuliza mtu, huyu mtu anastahili kupata kiasi gani? Lakini Mwenyezi Mungu yeye huwa anauliza, huyu mtu anahitaji nini? Ndio maana wale waliofika mwisho hawakuwa wavivu, maana walikuwa sokoni tangu asubuhi, lakini kwa bahati mbaya hakuna aliyewaajiri. Mwenye shamba aliona hali yao na akaamua kwamba familia zao zisilale njaa, watoto wao wasilale njaa. Akaonyesha ukarimu kuliko walivyostahili. Hapo ndipo tunamuona Mungu jinsi alivyo. Kwa mfano huu tunamuona Mungu jinsi alivyo. Mungu anatenda zaidi ya haki. Anatenda kwa rehema, kwa upendo na kwa huruma. Lakini injili hii ina fundisho jingine muhimu sana katika maisha yetu ya kiroho. Mara nyingi tunaweza kuanza kujiona bora kuliko watu wengine. Tunaweza kuanza kusema, mimi nimekuwa Mkristo tangu utoto wangu. Mimi ni mshiriki wa kanisa hili, mshiriki wa parokia hii, mshiriki wa kigango hiki kwa miaka mingi. Mimi sijawahi kukosa misa, nasali kila siku. Mimi nimehudumu kanisani kwa zaidi ya miaka 50, zaidi ya miaka 30, 40. Polepole tunaanza kuhisi kwamba tunastahili zaidi kuliko wale walioongoka hivi karibuni.
tunaanza kufikiri sisi tunastahili kuliko wale ambao walikuwa wanaonekana kwamba wamepotea kwa muda mrefu. Lakini injili ya leo inatuambia wazi kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna anayestahili kuliko mwingine. Sisi sote tunastahilishwa, sote tunaokolewa, si kwa sababu ya miaka tuliyomtumikia Mungu, bali kwa sababu ya neema ya Mungu, kwa sababu ya upendo wa Mwenyezi Mungu. Hakuna anayepaswa kujiona bora kuliko mwingine. Hakuna anayepaswa kujiona yeye ni Mkristo mkongwe anayewazidi wengine wote na hivyo yeye ndio anayestahili. Hakuna anayepaswa kuwadharau wale walioanza safari ya imani hivi karibuni, wanayeanza leo, walioanza jana. Hakuna anayepaswa kuwadharau kwa sababu wote tunaishi kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Leo unaweza kuwa umeanza kumfuata Kristo tangu utotoni. Kesho mwingine anaweza kumrudia Mungu kwa toba, anaweza akaongoka na akafanya toba ya kweli, na Mungu anamkumbatia kwa upendo ule ule ambaye alikukumbatia wewe ulipoanza Ukristo tangu zamani. Mkumbuke yule mwizi pale msalabani pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Aliingia paradiso si kwa sababu alikuwa amemtumikia Mungu kwa miaka mingi, si kwa sababu alikuwa ameongoka kwa muda wa miaka mingi kwenye ujana wake, kwenye maisha yake, bali kwa sababu alikubali rehema ya Mungu katika dakika za mwisho za maisha yake, naye akastahilishwa, akaurithi uzima wa milele. Ndio maana Yesu anamalizia mfano huu au maandiko ya siku ya leo kwa kusema, walio wa mwisho watakuwa wa kwanza na walio wa kwanza watakuwa wa mwisho. Haya si maneno ya kututisha, ni mwaliko wa kuacha kiburi cha kiroho, ni mwaliko wa kuacha kujilinganisha na wengine, ni mwaliko wa kushangilia kwamba Mungu anaokoa kila anayemfungulia moyo wake. Ukiamua kumfungulia Mungu moyo wako, basi anakuokoa na anakuonesha upendo ule ule ambao anawaonyesha wengine wote. Wapendwa, tusijivunie muda ambao tumekuwa kanisani. Tujivunie neema ya Mungu iliyotushikilia hadi leo, inayotushikilia hadi leo. Tusijione bora kuliko wengine, kwa sababu mbinguni hakuna anayefika kwa sababu ya ubora wake, bali kwa sababu ya rehema ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya upendo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayetustahilisha. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.